Yaje? Napoa sana. Kwa nini? Landlord. Ya, ya. Kwa aji. Kwa poa? Madei, siya poona. Bana, ni mashuguli. Unajua sasa ni mekudu hivu. Auto anafanya mchezu, wajalipa nyumba. Kujia, unajua sasa ni mezibili zimepita saa hii. Huyu msia amepita tu na nyama saa hii saa hii. Amepita na nyama? Adi. Ndiyo huyu wapo anawesha mavyo. Msiju kanda mwana nyama. Masema na nyama. Amepita hapa na kama tu. Ngoja nikuonyesha hapa. Hii ni mwezi wa kwanza hii ajaliba. Mwezi ya pili ndio ile deni amebakisha 1000 napi. Na anakula nyama sasa. Ndio anakula nyama miezi mbili. Tenda tuniambie wapi kwa hapa. Yule lazima atama huyo hapo. Sisi ni kukula vizuri. Bila stress na kulala hivyo. Yaani kukula na kulala, kukula na kulala. Kukulana. Kula kulala na sasa kuna mchezo sana. Sio huyu. Wewe kijana. Sio ndo unakaa 6. Eh, shidi kwa wapi? Ngoja nikuonyeshe hapa. Hii mwezi ngapi? Kwa kwanza hii. Hiyo ni Desemba, Desemba. Eh, sasa unjalipa, unjalipa. Niandika sasa uniambie, ni lazima unisome. Pesa iko wapi? Rent. Shida ni gani? Shida ni rent. Ah, bwana sasa hii hata kila mahali kumekauka kwani. Kila mahali kumekauka na hii nyama hii naona hapa. Kwa nini mtu asikule? Asikule. Unakula aje nyama na bado uko na deni miezi mbili sasa hii. Kwa nini mtu mwenye alipi rent anataka akule nini? Unajuta hama hapa sasa hii. Miezi mbili unakula nyama hii nyama iko chomu. Umenunua na 500 hii. Ah, mimi unanisumbua bwana. Pesa yako nitakulipa bwana. Si sasa. Utalipa nini pesa? Ah. Pesa nitalipa nini? Hizi nyumba si zetu. Mimi niko hapo kuchukua rent. Sasa hiyo wanadai landlord anadai. Sasa kama shida iko wapi? Asilimia niko na hopes za kulipa nini? Mimi nimeelezea hiki. Unaona hapa? Hii ni mwezi wa Desemba. Januari ndio inaelekea kuisha. Uje nipa. Si mimi niko. Nimeelezea. Nimeelezea. Bwana nimehama na nyumba. Yaani nimwambia unakula nyama na hujalipa rent. Bwana unataka nikule udongo? Angalia na wewe bwana wewe rando. Sio unakula chakula kingine ya chini una save pesa ya nyumba. Ni save mtu mwenye anaweza tu save pesa ni Mungu bwana. Mungu ndiye anakuja kusave watu wenye Mungu anasave aje pesa. Wewe unasema kile na maisha ni hivi. Kula hata siku 10 pale ukuje hiyo pesa hiyo 450 nyingine. Mimi siwezi nyanyasa. Wewe ujipendi? Wewe ujipendi? Hapana. Kula hata nyumba si. Siwezi kula sungura nikule matawi. Unajua chakula si important kuliko nyumba. Sasa inafaa ulipe nyumba ndio ukimaliza unaweza kula kitu unataka sawa. Sasa waje nikuambie, mimi hata sijahama na nyumba. Si wewe umeona nyumba yenu huko? Kwa hivyo unataka kuhama? Si atakataa kuhama. Tuhamishe vitu sasa hivi nini? Ah, si hivyo. Mimi sasa lakini ninasema wewe si umeona nyumba iko. Hata nienda goto ngaacha hiyo nyumba. Unajua kuna mtu amekuja kaulizia nyumba nikamwambia zote zimechukuliwa. Si ndio? Sasa zimechukuliwa sisi kwa sawa. Sasa lipa kwa. Acha kikuja tena. Wewe tuna kuhamisha wewe. Shidi ni mchezo. Mimi hujanipa alafu unasema unakula hii mchezo gani naona hapo? Waje nikuambie, mbili bwana. Waje nikuambie. Mbili, mbili. Waje nitalipa bwana. Alafu maji, ona venye unaharibu maji, ona. Kwani nisiwashe bwana? Nataka nirambe sana kwa kati nimemaliza kule na wewe bwana. Nasikia simu, stima huko unaharibu umeasha nini? Si ndio? Kuna ufa huko. Rajipa mwenyewe. Unajua hizi vitu tunalipia hata usiharibu kuni. Tunatumia maji mingi hapo sasa hivi. Ah, lando wewe tusikosane na wewe bwana. Yaani kitu ya Januari, yaani uwivu ni wa nini? Wewe bwana, unajitapa sana na nitalipa bwana. Unalipa? Ah, wewe niambie utalipa nini? Hii Januari bwana kumekauka sana. Hapana, hii si useme kumekauka, hii ni nyumba yenyewe tunalipa. Italipa Machi hapo mwezi wa Machi hapo mwezi wa 3. Unasema hii ni Januari? February, Machi. Siku hizi tunajua rights zetu, ukitaka kufukuza mtu unampatia notice mapema. Hii miezi yote unakaa kwa nyumba na ulipi. Acha tuongeze hii ilikuwa hujalipa? December, January, February nilipe Machi. Hakuna shida. Siroga simiko sijatoroka. Nyumba yenu iko. Hiyo ni pesa gani? Niliama nilienda na nyumba yenu kwetu. Unanihesabia December na December yote sikuishi hapa. Wewe kijana bwana. Siko na nyumba yenu, simulikuwa na nyumba yenu huko. Ah, na wewe hii toa December bwana. Mimi siwezi lipa December. Hapana. Sipa wewe sikuna vitu zako umeka huko. Si ndio? Sikia sasa hiyo. Inamaliza tutoke. Na tutoke sisi ndio tunalipia maji. Maji tunalipia. Maji ujae kosa maji. Tuseme hivi. Na unaharibu vitu hapo. Ah, tukitaka mtu ahame unampatia notice ya 3 months before. Najua rights zangu. 3 months. Saidi umeniambia ni ahame. Wewe tunakuambia. Wewe nipatie 3 months ni ahame. Saidi na ndama. Sai leo. Sai. Unaama leo. Ah, kama ulipo leo unaama. Hii miezi ngapi? Tunahesabu hii ni 4K. 4K ya December hii ni
4K December. Hapa December ni 2K. Eh, ni wakati 2K. 2K hapa sasa hii. Eh, si kama na nyumba yenu, mlikuwa na nyumba yenu. Hiyo ni ngapi? Asaronga. Sasa wacha nikwambie, siku yenye utapata hakuna nyumba yenu hapa, utanipigia simu. Lakini asaronga, si uone iona. Sasa sijaanza na nyumba yenu kwanza. Sasa utalala nje ndio uje nyumba. Ndale, mimi ni road nalala utaionea huko, utalala nje uionange huko ndio uje nyumba. Nyumba yenu. Wacha nikwambie basi. Na iko hivi bwana. Wewe mnatusumbua sana. Utalala nje. Ni mchezo unafanya. Lakini sikule nyama. Juu ya nini? Bwana, wewe unakula nini? Wewe utaama leo. Usiponipa hiyo pesa leo kwanza. Unakula nyama. Usiponipa hiyo pesa leo. Leo. Kitu zako utazipata zikuko. Utapita ukiona nyumba yako kwa. Kitu utafanya aje? Hebu by the way kuna check nimechukua kwa bank haijamachua. Nikimachua pesa yenu nalipa hadi nalipa hadi December. Hiyo kupachua ni lini? Kumachua? Inafaa ikuwe leo. Wewe ulichukua many years kumachua. Sasa si leo unachukua. Ndio inamachua bwana. Hiyo muda mdogo inafaa saizi inafaa ukuu isha machua utoe ulipe rent. Inakuja sasa ikimachua inawaletea. Sio si rahisi. Na usiseme mambo na match. Bana sasa ulipe ya nini? Lakini ulipe ya nikipata lakini ama tupate nitakuwa na walipa shilingi 5 kila siku. Kijana sasa hii ni mchezo tunafanya sio? Ama ni mzaha tuko mzaha. Hadi watu malizane hivi. Pesa yenu, wacha ni sasa niwaambie, sile ya mtapata ya nyumba imehama, unipigie simu. Mimi hata toka huko ni asha nyumba kwa. Wewe jioni unakuja kwa. Enda bwana. Jioni bwana tutakwambia. Na hizi nyumba zenu zinanyasha ndani unasema aje. Unaongea kibaya juu ya nyumba ni unaisha hapo. Sasa umeka ufa? Stima inaenda. Sasa na usibishe hiyo nyumba hivyo. Jioni leo nakuja pesa. Kama hakuna pesa. Si uliacha bibi kwako? Aende umpishie bwana. Usipishe bwana. Nataka. Wewe nimekuambia wewe tu hapo. Atoroke bwana. Jioni unahama. Sawa, aenda basi bwana. Ando ndiko bwana. Miss Bibi jana. Unaleta invoice nilipe. Nalipa na invoice. Jioni unahama. Thank you very much for watching this video. Hope you enjoyed it. Please, before you go, like our Facebook page, Comedy. Thank you very much and God bless you.